Namuona pia Prime Cabinet Secretary, His Excellency Musalia Mudavadi pia amefika. Anaendelea kuwa mkuu wageni pale akienda kuchukua kiti chake katika jukwaa rasmi. Pia namuona Head of Public Service Honorable Felix Koske amefika na pia anamkuwa wageni kabla achukue kiti chake rasmi. Haya basi, kwa umbali naona the deputy president designate. Kwa umbali namuona pale. Tuko tayari kumkaribisha. Tuko tayari kumkaribisha. Tuko tayari. Aste aste namuona akija. Ndio huyo deputy president designate wakiwa wameshikana mikono moja kwa moja na Dr. Joyce Kithure. Kithure Kindiki wakiwa moja kwa moja na Dr. Joyce Kateria Kithure wamefika. Siku jema leo. Wakenya tuwakaribishe kwa shangwe. Shangwe ya Deputy President Designate. Karibu, karibu. Wale ambao tuko na viti tunaweza tukaketi.